haya majani. Majani haya unachukua hiyo. Majani yake na. Alafu. Oh, ndio majani yake. Ah, ya majani. Kwa hivyo unasema majani ni hiyo majani ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Ya mapera unachemsha. Unachemsha. Alafu unakunywa sasa. Ukichemsha hii majani inasaidia watu wa pressure. Watu wa pressure. Guava. This is guava, guava mapera, locally known as mapera, guava. Unasema unachemsha majani yake. Unachemsha majani yake. Itakuwa ukinywa asubuhi. Asubuhi. Saa 6. Saa 6. Jioni. Jioni. Kwa mtu fresh. Kwa mtu fresh. Kwa mtu ska. Kwa mtu sukari. Mtu sukari. Ah. Kwa sukari, hiyo ndio inasaidia. Na inasaidia kabisa. Alafu, yellow fever. Yellow fever kama una yellow fever, unatumia hii. Yellow fever pia unatumia majani ya mapera. Hello. Ndio ndio dawa. Hey. Singozi yake. Kwa hiyo utumie wala ngozi tu. Yeah. Majani.